Watu ya Narok mjambo. Bwana asifiwe. Your Excellency Governor ya Narok. Rafiki yangu, ndugu yetu, na deputy yako na first lady, nataka nichukue nafasi hii nikupongeze kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu ya Murwadikir na wale wote ambao walikusaidia kwa hii election. Nataka niseme congratulations. Pongeze sana. Siwezi sema mingi kwa sababu hii siku ni yako. Nataka tu niseme shukrani Mwenyezi Mungu kwa kusaidia sisi kupiga hii kura wa amani mpaka tukamaliza na amani. Nataka nishukuru sana. Angaa kulikuwa na mashida kidogo kidogo, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia mpaka tukamaliza hii election na amani. Na tunajua governor ya kwamba kuna watu ambao ulikuwa unashindana na hawa na uliwashinda. Nimefurahi kwa sababu ulisema ya kwamba you will bring all the communities together, you will bring all your competitors together and help build this county of Narok. Nataka nikuambie governor, sisi ambaye tulikusaidia, sisi tulikuomba kwamba lete hii county pamoja. Weka amani kwa hii county. Tunataka tuishi kama mandugu, madada na kila mtu kwa hii county. Lakini ya muhimu ujue ya kwamba hii ni kaunti moja ya Wamasai. Kaunti ya Narok, kaunti ya Kajiado na kaunti ya Samburu. Hudumia hawa. Fanyia kazi hawa. Fanyia kazi hawa. Hatutaki watu wakuone kama ulichaguliwa kujifanyia kazi yako. Fanyia kazi Wamasai. Sisi tuko hapo, tutakusaidia hapo, lakini fanyia kazi Wamasai. Ndio wakushukuru. Kwa sababu sisi wengine tutangojea. Sisi wengine tunaweza ngojea, lakini fanyia kazi Wamasai. Ama namna gani? Afanyie kazi Wamasai. Tunataka Wamasai kwa miaka tano wajue ya kwamba walikuwa na governor mwenye alikuja kufanya kazi. So ndugu yangu, nataka nikuambie tunakushukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ile ahadi yote ulipeana kaunti hii, fanya kama hivyo. Sisi tutakuwa tu tunakuona hapo kwa mbali, sisi ni watu wadogo sana. Na sisi kama wajumbe ambao tulichaguliwa Narok, sisi pia tunaenda kusaidia watu yetu. Tutafanya kazi kwa ujaziri, tutaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Na nataka niseme wale wote ambao pia sasa wameacha uongozi, kama rafiki yetu former governor, shukrani ndugu yangu. At least hata wewe umejaribu, Mwenyezi Mungu amekuonekania. Sasa mabasa na deputy yako Evelyn Arwasa, pongezi. Unajua kaunti ilikuwa mpya, so saa zingine vitu zingine unashindwa jinsi ya kufanya, lakini mumejaribu. Mwenyezi Mungu awasaidie pia when you are going on your retirement. Tutapatana huko mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Asante sana. Namwalika mheshimiwa Kitela Ntutu.